Na hapa kwenye tukio kubwa la kupima uzito mabondia kuelekea kesho pale pichini mkutano kubwa sana. Kwa kuwepo kwa hapa ni mara ya kwanza tunakuona kwa watu wa moja kwa serikali, umetuletea ujumbe gani watu wa ngumi Tanzania na dunia nzima wasikie? Kwa kweli ni mara ya kwanza kuniona kwenye field kama hivi, lakini kwenye michezo nipo sana, kwenye mapambano na hudhuria mara moja moja. Nimekuwa very excited na nimeona kumbe wa Tanzania wanafurahi sana. Wanapata flavor ambayo kwa kweli inawapunguzia stress, inawapa ajira na kadhalika. Kwa mimi kwa niaba ya serikali kwanza nawapongeza sana watu wanaojitokeza kufanya shughuli za michezo. Na hapa nizungumzie hao HB, hao vijana wamefanya kitu kikubwa kuleta pambano kubwa, lakini pia kamisheni inajitahidi inafanya kazi zake vizuri kuregulate, na ninawaelekeza tena kupitia forum hii kwamba wasimamie kwa weledi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unakuja juu sana kwa sasa. Na sisi hatuangalii tu kama burudani, sisi tunaangalia zaidi ya ajira, kwa sababu vijana wanapopigana wanapata kidogo kinawakimu kwenye maisha, kinawasaidia kusaidia kusukuma maisha na kuangalia jamii nao wazunguka kwa namna gani wananufaika. Kwa hiyo kwetu sisi sasa hivi tafsiri yetu michezo ni zaidi ya ajira na pia kuwapa watu burudani. Kwa mimi nawapongeza na ninashukuru kwamba yale ambayo serikali inasema tuyatekeleze yanasimamiwa vizuri, na wenzetu wanaotuunga mkono kama wadau wako na sisi wakiwemo sponsors, promoters pamoja na kamisheni. Wito wangu kwa Watanzania, tuichukulie hii tasnia kama tasnia rasmi na ni tasnia adhimu, kwamba unaajiriwa kupitia kipaji chako. Yaani sio mpaka usubiri mtu akufanyie interview, ni wewe tu na nguvu zako na mazoezi yako na disiplini yako. Tuwaruhusu watoto wetu kucheza, tukiamini kwamba lile tatizo la kosefu wa ajira litaondoka kupitia kwenye forum kama hizi. Wakubwa kesho watakuja kwa Fadhili Majia. Wakubwa gani ambao wanataka kusupporti kesho Fadhili Majia? Nachelea kuwatamka moja kwa moja, lakini wengi wanatamani kuja, kwa sababu huwezi kujua dharura ya kesho, lakini wengi watakuja na wanataka kuja kumuona kijana akifanya mambo yake makubwa. Na sio peke yake, unaona tuna vijana wengi, international fighter hata Ibrahim Class anacheza kesho. Kwa hiyo watakuwepo watu wa kutoa support kwa vijana, ndio kazi tuliyotumwa kufanya sisi. WBC kwa mara ya kwanza Tanzania, ipi fahari yenu kama serikali, na ukizingatia wadau kama hawa wa boxing wanajitokeza na kuleta mikanda mikubwa kama hii Tanzania? Fahari ni kubwa kweli kweli, kwa sababu ni mkanda mkubwa na ndio unakuja kwa mara ya kwanza. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumegrow, kwamba ukiwa una mambo yako ya ubabaishaji na mambo ambayo hakuna mapenzi, hakuna watu hawana ushabiki, huwezi kupata brand kubwa kama hizo zikaja hapa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kikubwa, na tunawashukuru kwamba wameona kwamba sisi pia tunaweza tukapiganisha hilo huo mkanda hapa, na tena tunasema kwamba tutabaki nao. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hili ni jambo kubwa, na tunaona kwamba tunajipima kwamba tumekua, tunaendelea kukua, tunajulikana Afrika. Medali umepata kwa niaba ya serikali, hii inawapa hamasa kiasi gani kuendelea kupambania michezo nchini? Hii ni kama chachu ya kutufanya, kama inatukumbusha vile kwamba wajibu tuliopewa tunatakiwa tusimamie kweli kweli. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo medali ni kama chachu, wametuonesha kwamba wana appreciate tunachokifanya, lakini kwetu sisi tunaona kama bado, yani tulichokifanya hakijafikia kiwango kile ambacho tutaridhisha Watanzania. Kwa hiyo medali ni kama chachu kwa serikali. Katibu, mchezo wa ngumi unakuwa kama mchezo mwingine ilivyokuwa mikubwa. Baada ya soka sasa hivi watu wanazungumza ngumi, lakini basketball pia inakuja. Pamoja na ukuaji wake hapo mazonge ambayo yanasikika na kuonekana, lipo jambo ambalo sasa kwa mchezo wa ngumi linasikika sana, swala la Hassan Mwakinyo na Pafu. Hatujajua nini ambacho kinaendelea huko na serikali, mnasemaje hili? Hilo liko kwenye michakato, na kwa sababu liko kwenye michakato naomba nisilisemee hapa, kwa sababu tayari kuna mambo yalishafanyika ndani ya kamisheni, lakini na pia serikali pia tunaendelea kulifuatilia. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo ambalo lipo kwenye michakato, naomba nisilisemee, kwa sababu nikitamka nitakuwa nimetamka kitu ambacho bado hakijafikia mwisho. Mpendeza. Asante.